Magistrate vitu gani? Shamba kwa mpigo. Ebo. Kwanza wewe rada yako chafu. Rada gani? Rada yako chafu. Nani? Pita pita maboma za watu asubuhi sufuria unapita nayo. Nilipita nini mimi pita nayo. Na sufuria hiyo. Jiko ya washa unapita nayo. Kwanza wako na mchiko nuli. Yaani wewe sufuria na kumukango na uko na mchikoni. Sawa. Wewe sufuria na kumukango. Na jikoni ndio. Uko na mchikoni wewe. Mimi na jikoni lakini sipiti na vitu za wenyewe nje. Wewe enda kwa wenyewe. Kuna wenyewe pita nayo, mayai unapita nayo. Rada yako. Kuna mjomba yangu hapa kakuja baba atakukomoa. Mchomba gani? Ataweka mapua kwenye makalio. Acha niweke. Utaona siku mrefu. Wewe ni mchinga sana wewe. Yako kabwa kulia mganga wewe. Yako maonako kulanga. Kwenda mchinga wewe. Utabebwa. Kula na lote mchinga kabisa. Wenda huko. Yeah, man. Ah, yeah, man.
Mjomba mimi nasikia wewe unafanya project gani? Unauza panya, samahani eti we. Panya. Unauza kuku, unauza nini? Tusizingwane kwanza mimi nafanya ofisi sawa eh? Na depot na import zile vyako kutoka Japan, China. Sasa mjomba hapo kwa depot hiyo anipea wasiwasi. Eh. What is depot what is DC? Depot. Na import export depot yanapeleka vitu bandarini. Baba kizungu hicho. Huo mzigo. Kizungu kinachokuasha nini basi niambie. Fasa. Nipe mchongo nisikie. Kuna kijana hapa anakuja na mavini amevaa hivi. Fanya fasa anachelewa. Baba. Nachelewa hapo. Ninunua kisimu. Muda si wangu tena. Kuna kijana napita hapa kwa maboma za watu asubuhi hivi. Huyo kijana hatari. Hatari sana. Kama shemeji yupo mwambie hii sufuria nini anachunga manake unajua. Oh, unajua mishemishe za wanawake wakiosha vyombo wanaacha nje. Watabeba sufuria utashindwa pa kukulia wewe. Sasa mimi ndio mwenyewe. Nakwambia mtu anabebata kwangu mimi ndio mwenyewe sawa eh? Nakujua wewe. Usimtanie bwana. Mimi yule wa zangu. Usimtanie bwana wewe. Mimi ndio mwenyewe sasa. Hey, baba, sawa. Lakini baba wewe. Sasa yule mwizi nani? Wewe nani huyo akakuja akanibia? Mimi shemeji yako anaweka vitu nje anakuja na beba. Mimi hatari. Korwa. Huyo kijana kutana naye huko chini ananitusi mimi nalala jikoni. Mimi nalala jikoni maskini wa Mungu mimi nalala jikoni. Unakaa kulala jikoni bro. Bro unakaa kulala jikoni. Maana yake vile unavyofanana hata wewe unalua wewe. Unakaa kulala jikoni wewe. Sasa mimi kwa taarifa yako munitusi sio cha umbea wala nini. Hey. Nakupa something cha ukweli. Chunga mali yako. Tena kwa sana nitachunga. Na mimi ndio nimeenda yani. Lakini kwa taarifa yako mwambie shemeji mchunge mali yenu. Wacha nikwambie kwa. Hata shemeji mchunge. Kitu chochote impossible kipotee kwa hii plot mimi najua ni wewe. Sawa. Wewe ndio mimi nakuja na kutea. Unamjua mwenyewe? Unamjua mwenyewe? Yule kijana namjua anapita. Anaitwa nani? Mimi nitakwenda mpaka kwako. Mimi. Jina vipi wewe? Mta wewe jua kijana mrefu mwembamba hivi, amevaa mavini nyeusi. Sikuwa leo bwana unanichanganya mara unaenda huku unaenda huku. Kijana anaitwa Yosefu. Sasa useme hivyo bwana, mbona unapiga kona ni kama gari moshi inapiga kona ikienda wapi? Wewe vipi? Kama vipi mimi nimekupasha? Na ndio nimeenda. Sawa. Haya. Mwambie nitamzingua yule kijana wewe. Utaporwa baba, funga milango yako, siwezi funga nyuma yako. Mimi naenda kuanza Hong Kong China wewe. Kaa miwani kabi bishongo wewe. Sawa. Mjamba? Fresh. Haya. Unajua unaombea wewe ndio kwa maana umelala kwa mimi mfuko. Ndio nimeenda. Sawa. Pia kama kipoka kifaa wewe ni. Kifaa ni artibit.
wewe. Unjiribu kubeba hii njiwa hii. Hii njiwa. Ehe, hiyo njiwa. Kuku umemtoa wapi hivi umemweka kwa nguo hivi unampeleka wapi kuku? Kwenye nyangu. Kwenye nyako unaficha kuku mbona usimbebe hivi? Wewe. Nyanyaka na kuku kama hii. Umbi manga sio. Umbi manga. Hii kuku ya nani? Unanitafutanga nini wewe? Kuku hii wewe. Wacha nisikie kuku wa mtu amepotea. Eh, hii ni yetu. Wewe. Wewe unafanya mikofia ka kubakuli ya mganga na hiyo wizi yako wewe. Hii kuku ni yenu. Nitakuroga wewe. Tiki Enje, temple mawe Kambe wanja usa Mungu kwa kusia chinga Enje, enje mwe risiki Nifani on the beat Nimemnunua jana tena umekuja kuniibia hawezi kweli hawa hawana huruma. We Hamadi. Niko. We vipi? Mimi muda huu na unajua sasa ngapi wewe? Eh? We mwemuni. Una shida gani wewe mgonjwa nini? Eh. Maria amekwenda wapi hapo? Ah! Sasa mimi mnao Maria wangu amekwenda wapi? Sasa wewe ni kulala tu. Utapata talaka wewe. Nitakuzingua wewe. Hata sijelewa kitu chochote. Sasa ujelewa wewe muda huu unalala sama. Maria wangu hayuko. Wewe vipi? Asa, uwe utamutafuta hulu. Hapana. Unaona pesa ngapi? Inafaa chukua nani amechukua. Simbazi, muna simbazi, eh. Buku tano. Ukiongeza sita, sawa? Sifanye utani, sawa? Maria wangu amekwenda wapi? Ala sifahamu. Mimi leo nakupatia kama kupatia Maria wangu basi. Twende nikirudi. Ai, nani amechukua Maria? Thank you.